Yes, mchezo umekwisha kutamatika katika ardhi ya hapa Tanzania. By the way, mechi leo ilikuwa ni Young Africans dhidi ya Mashujaa katika dimba la mitaa kule Kigoma. Tumeshuhudia mtanange mzito kwa kweli kati ya Mashujaa ambapo walimkaribisha Young Africans katika dimba la mitaa Kigoma. Tumeona kile ambacho wamekifanya Mashujaa. Kinadeserve kabisa kuona kwamba timu inazidi kukua kila siku. Niwape pongezi Mashujaa kwa kile ambacho wamekifanya chini ya kocha wao, lakini pia chini ya Miguel Gamondi katika kiongozi kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. By the way, niko hapa kukupa full package stories nzima ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa bilisi kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Bana, tumepitia Instagram, kipi ambacho kimezungumza na wachambuzi. Tumejaribu kumtafuta mchambuzi Anse Rafaeli kutoka Wasafi FM. Amefunguka A to Z kile ambacho kimetokea. Tumeshuhudia mtanange mzito kwa kweli. Nguvu ambayo imefanyika pale basi ina deserve kuona kabisa leo wamecheza kibingwa. Ameandika kupitia ukurasa wa Instagram akiwa ameposti picha ya mamba kutoka Uaga dogo akimbeba mamba kutoka Ivory Coast, nikimzungumzia Joseph Gwere ama Gede wenyewe akiwa namuita wachambuzi, lakini pia baadhi ya mashabiki wamekuwa kipenda kiwango chake kwa sababu kinakuwa kila itwayo leo. Tunafahamu kabisa ubora wake kipindi anaanza kujiunga na klabu ya Yanga ulikuwa na nyakati mbovu kwa kweli. Kila mtu ameamini na kusema kwamba Yanga wamepigwa. Tunafahamu kabisa Joseph Gwere amekitumikia kikosi cha Waarabu, nikizungumzia kule anacho kinoa kocha wa Yanga, aliyekuwa kocha wa Yanga nikizungumzia Nasreddin Binabi kutoka kule mitatu nisi akiwa na kinoa Far Abat kutoka kule Morocco. Tumeshuhudia uwezo wa Gwede siku mitatu umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli. Kile ambacho amekifanya basi kocha Miguel Gamondi ameonekana kabisa ameweza kumdhibiti kijana Joseph Gwede, kijana kutoka Ivory Coast. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa mpira nikimzungumzia Anse Rafaeli Rafaeli ameweza kufunguka A to Z kile ambacho kimetokea. Niko hapa kukuthibitishia kile ambacho amefunguka kupitia ukurasa wa Instagram wake wa mtangazaji kutoka EFA, amini Wasafi, lakini pia ni mchambuzi kutoka Wasafi. Nisikize kwa makini. Ameposti picha ya Gwede ikiwa amembeba Stefan Aziziki. Amini Stefan Aziziki amembeba Gwede, ni mwamba kutoka Uagadugu. Ametumia ukurasa wa Instagram akasema hivi, nisikize kwa makini. Yanga wamecheza kibingwa. Marabana, hatutakiwi kuwa na D3. Mwana bana, ili kujua kama Yanga wamechoka mpaka sasa. Wananchi wamecheza mechi karibu 50 kwenye mashindano yote ya msimu huu. Kwa asilimia kubwa kikosi cha Gamondi hakibadiliki sana, hivyo wachezaji wanaotumika week in week out ni wale wale. Mwana bana, aina ya mpira wa Gamondi ni heavy mental football. Marabana, kwa maana high pressing team ikipoteza mpira na kushambulia kwa kasi, timu ikiwa na mali. Akasema aina hii ya mpira inahitaji matumizi makubwa ya nguvu. Marabana, kile ambacho amekizungumza Anse Rafaeli kutoka Wasafi, huyu ni mchambuzi. Kuna kipindi wapinzani wa Yanga waliteseka sana hususan kipindi cha pili. Pia wengi wao walikula 5G, lakini momenti kama hii kuelekea mwisho wa msimu wa wachezaji wanaonekana kuchoka. Yes, wao ni binadamu. Akaandika tena akasema, kusema ukweli leo Mashujaa walikuwa bora kwenye maeneo mengi kasoro finishing. Maana walikuwa na bora kwenye uzuiaji na wakati wa kushambulia. Walikuwa na usahihi mkubwa wa kupiga mipira mirefu na kuingia kwenye boxi la Yanga. Sema umaliziaji umewaangusha. Yes, wachezaji wengi wa Yanga leo hawakuwa kwenye ubora wao na hususa kipindi cha pili, lakini bado wamemeza pressure, wamezuia vizuri na kuondoka na alama zote tatu. Siku zote bingwa anatakiwa kushinda mechi hata kama hakuwa na siku nzuri. Na Yanga leo wamethibitisha hilo. Amezungumza Anse Rafaeli kupitia ukurasa wake wa Instagram A to Z. Kile ambacho amezungumza kabisa, huyu ni mtu ambaye
amefanya vizuri kweli kweli. So ni jambo ambalo ni jema katika hatua ya hapa na pale. So ni mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Pengine ni kusomee comment. Sasa ngoja ni kusomee comment kile ambacho kimeandikwa na wadau wa michezo kwa siku ya leo. Kaloga underscore Zuberi amesema ile chogundua Ziki aje yake sio kiatu. Ni Gwede afunge basi. Rajab Buhera amesema Simba wakicheza vibaya ni mbovu. Jaden Kumesta amesema naomba mfikishieni salamu zangu Mudathli Yaya aongezo makini maana kila mechi yeye ndio anaongoza kupoteza mpira. Comment ya wadau. Masahi amesema pointi 3 tumechukua. Official underscore Madam Za amesema tunaomba uchambuzi wa Gwegloff tafadhali. Yes. Joseph Sadiki amesema nilikuwa na kusubiri mchambuzi wangu. Shai Wabe amesema katika nyakati Mungu anasimama nasi na kuondoka na matokeo ya pointi 3 au hata moja ni leo na mechi dhidi ya JKT Tanzania pale Mbweni. Yes, Twist amesema akamtega Anslafa akasema hivi huyu Mzize nini anatufanyia? Yes, Chidi Boy 19 amesema tunajua wewe ni Yanga damu. Katuma mmoja kucheka akasema umecheza kubwa ndio hoja gani? Yes, Edu amesema mashabiki wa Simba ndio hawawezi kukuelewa hapo. Kisma amesema kaka Hansi ndio muda wako wa kutamba na Gwede wako huyu. Kwa kumalizia comment hapa nisome comment ambayo itakuwa ni nzito kwa kweli. Tusome wewe hapa. Anajiita Charles akamtaga Ansi Rafael 14. Ni kweli maana wachezaji wa Yanga Sports Club walikuwa kama wamefungwa mawe kwenye miguu, hawakuwa na ile shapeness kama walivyozoeleka. Hii ni comment ya mwisho kwa kumalizia kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Ansi Rafael. Amefunguka, nimependa the way alichokiongea. Kimekuwa kina deserve kuna kabisa mchambuzi huyu anafaa kuonekana ni wa kuigwa katika ardhi hii ya Tanzania. So ni mtazamo ambao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho kimefanyika A to Z kina deserve kuna kabisa. Ansi Rafael amefunguka ya ukweli, amefunguka ya moyo. Basi naweza nikasema kabisa pongezi kwa mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuna kabisa. Wanazidi kufanya makubwa katika hatua ya hapa na pale. By the way, ni swala ambalo limetrendi sana kwa siku ya leo. Mashujaa yako kukutana na kama Young Africans basi on deserve na kuona kabisa wana mchezo mzuri na wana kazi kubwa kabisa ya kujieka sawa katika msimu unaokuja kabisa. Una mtazamo gani kishabiki yangu upande wa Rich Media? Na chika na comment, tapita maoni yako na kushare. Mambo mawili matatu kwenye upande comment.